hayo, tulikie kwenye taarifa nyingineyo inayofungamana na nyakuzi wa ardhi, ambapo utata wa ardhi ekari 50 umejitokeza upya katika mtaa wa Pipeline hapa jijini Nairobi, baada ya mmiliki mmoja kudai kwamba wapo vigogo serikalini ambao wana njama kunyakua kipande chake cha ardhi, licha yeye kufika mahakamani kusitisha ujenzi wa bomba la kupitisha maji taka kwenye ardhi yake. Francis Mtalaki na maelezo zaidi. Katika eneo hili ni ujenzi wa bomba la maji la kupitisha maji taka, ujenzi ambao unasemekana kuanza wiki kadhaa zilizopita. Lakini wakati ujenzi huu unaendelea, yote si sawa. Hii ni kuhusiana kipande hiki cha ardhi kinachokadiriwa kuwa ekari 50. Kulingana na Benson Ridho Muridi, wapo wafisadi ambao wana njama ya kunyakua kipande hicho. He never bought it from myself. He got it through other than parties. Benson anadai kuwa kati ya mwaka 2008 na 2011 alipokuwa mgonjwa, ndipo vigogo hao ambao ni wanasiasa wawili walitaka kunyakua kipande hicho cha ardhi, na alipopona aliamua kuelekea mahakamani na kusimamisha ujenzi. Lakini miaka minne baadaye, bado wanakinyemelea kipande hiki kilichoko katika mtaa wa Pipeline. They were issued with an order allowing them to excavate the sewer line without any interference, and they were given the authority to enjoy the protection of the police. Anadai licha ya mahakama kusitisha ujenzi wa bomba la kupitisha maji taka katika mtaa huu tarehe 2 mwezi huu, afisa mmoja wa polisi amekuwa akishirikiana na wanaoendeleza ujenzi huu kinyume cha sheria. Swala la ardhi nchini limeendelea kuwa kizungumkuti hata baada ya wizara ya ardhi kuweka mikakati kadhaa ya mabadiliko kuhusiana na kutoa hati miliki.